Nataka kupitia hapa hivi. Nienda kwa silabaisi na ba. Nangine mbe nagene wambadhi.
harusi. Nataka mkuwe pande hili hapa patakuja bibi harusi pande hili. Kana wakijana mkuwe pande hili. Na muna hiyo, mkijanga tuku mzonga, sengeni tu. Mashabiki laini ifuatane mpaka mwisho, wawili wawili mpaka mwisho. Tusonge. Tusonge, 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 tusonge. Wacha kukanyanga kapeti ya bibi harusi jameni eh? Na mrudi nyuma Mrudi nyuma, mrudi nyuma kwa mkeka, mrudi nyuma Wana harusi ukuje mbele Ukambe Sensi, Rudi, Shalomunguti, Tubia, Chichari. Sasa nataka nyinyi na nyinyi mjoe hivi hapa eh. Watu wa Joska, nadhani sasa hivi mmeshamaliza kukula. Hii music naiweka hapo juu yenu sasa. Kwa hivyo karibuni tafadhali. Nimeituliza hapo juu yenu. Kwa hivyo kujeni kwa laini.